Asanteni sana. Kwa majina naitwa Nurokanga. Nashukuru. Nimekuwa Mombasa. Nikaenda Ezekiel akanipatia nyota yangu ya MCA. Sasa ninaamini mambo yangu iko sawa na iko sambamba. Na mimi nitaingia kwa mada. Kwanza, before niingie kwa mada, Mr. Speaker, unajua Raila Odinga, mimi nasemanga Raila Odinga ni Mungu wa pili hii Kenya. Kwa sababu gani? Na mimi nataka nionye wabunge wale ambao wamechaguliwa na ODM ama chama ambacho kinaitwa Azimio la Umoja. Angalia mtu kama Jalango. Saa hii mguu imevunjika. Kwa sababu hizo migundo zilitembea zikaenda kwa RUTO. Na mimi Jalango ungevunjika miguu zote. Uwezi tendea Raila mabaya ukue mzima. Lazima upate na shida. Hiyo ni guarantee. Kwa hivyo Jalango hiyo ni funzo. Na bado ukitoka hosi mgono inavunjika. Mkono ikipona, ukitoka huko, mgongo inavunjika. Mgongo ikipona, ni shingo. Sasa Jalango, umekaribisha masaibu kwa boma yako. Hiyo pesa ambayo umetengeneza kwa jina Raila Odinga, itatumika kwa magonjwa yote, mpaka ubaki zero, wenye ulikuwa comedian. Pana kutusumbua na Raila amekufanya umekuwa richest. Kilabu zako zote maploti utauza. Mpaka utaenda India, pesa ishe. Pana kuleta ushenzi kwa Azimio. Na uvunjika zaidi na zaidi. Hata kwa hiyo kitanda ambao umelala. Usiku madaktari wakiwa mbali. Kitanda kuvunja mgongo. Pana kuleta ujinga. Kwa hivyo Mr. Speaker, naambia RUTO, uchumi ni mbaya. Uchumi ni mbaya. Na RUTO anatuangalia. Ajai shughulika kwa mambo yetu ya uchumi. Mafuta imepanda, RUTO ako Kenya, amenyamaza. Na mimi nataka niambie RUTO, mambo ni matatu. Hata yeye alituambia mambo ni matatu. Pia mimi nampea mambo matatu. Aidha ushukisha mafuta, upunguze safari, ama uende binguni. Narudia, RUTO, punguza mafuta, punguza safari, ama uende binguni. Hata wewe ulituambia tuhame Kenya, tuende jela, ama tuende binguni. Na mimi Nurokanga nasema hivi, punguza mafuta, punguza safari za nje, ama uende binguni. Mungu tafadhali sikia hiyo. Usiache. Sikia hiyo maombi yangu. Lazima aende binguni. Hatuwezi kuwa tunaumia na mtu anaenda masafari kama hii Kenya ni yake na sisi tunaumia. Ameweka maskari kutusumbua, hata anapeleka maskari wetu US. Haiti, waende wafanye nini? RUTO tafadhali, jambo la nne, peleka wa Kalonzo. Hao ndio wanakimbianga mbio wakina Koech. Hizo mbio, hizo wanaroga usiku, waende waroge huko nje. Nikimalizia, Mr. Speaker, RUTO ako na tabia mbaya. Wakati wa maandamano, anachukua vijana wetu hapa wajaluo, waluya, wanakuja wanatupika tear gas. Wakimaliza, anawapeleka Garissa, wanaenda kuuliwa. Na Wakalenjin amewaweka kwa maofisi mazuri mazuri. Tumesema ya kwamba, wajaluo, Wakamba, Waluya, na kabila zote ambazo unajua wewe ni askari. Na wewe na supporti Raila Odinga, wale maaskari wana supporti Raila Odinga. Maandamano ikianza, RUTO akiwatuma hapa Jakaranda, mkuja mtupatie hizo bunduki, tutembee nazo. Kwa hivyo Mr. Speaker, sisi tuko na shida. Na RUTO anatudharau, RUTO anatuchekelea.
nikimalizia kabisa mambo ya IBC, sijui Eugene Wamalwa anakaa kwa hiyo kikundi anafanya nini? Hiyo ndio swali yangu. Eugene, mnakaa hapo mkifanya nini? Chererefo alisema server ifunguliwe, ifanyiwe auditing. Atu mumekaa kwa tape. Nikipata Monday mumekaa hapo, tutaonana na nyinyi. Nitageuka. Mtoke kwa hiyo party time mtoko. Saba ifunguliwe. Tujua Raila alishinda ama Ruto alishinda. Kama Ruto alishinda, achukua kiti yake. Kama Raila alishinda, tupewe mkate yetu full. Nataka nishukuru speaker wa Mombasa. Fanya kazi venye unafanya hivyo. Haujachaguliwa na mwananchi. Unagaramika kufanya kazi zako wewe mwenyewe. Majaliwa ya Mwenyezi Mungu. 2027. Majaliwa. 2027 majaliwa Mwenyezi Mungu. Wenda ukawa gavana wa Mombasa. Kwa hivyo Mr. Speaker, wamesema nitumie dakika 4 na dakika 4 zangu zimeisha. Mimi nataka tu niambie Ruto, narudia venye nimesema, ajasikia. Ruto ajasikia na asikiangi. Ruto mambo ni matatu kwangu. Nikimalizia na uchague moja. Na hata usipochagua hii ya mwisho uko hapo. Sisi wote ni marehemu watarajiwa. Hata president akiwemo. Kwani yeye hata kufa. Kila mtu ni marehemu mtarajiwa. Hata mahali wewe umesimama, unaweza kufa usiku. Kwa hivyo mambo ni matatu. Ruto, punguza mafuta, jambo la kwanza. Punguza safari, jambo la pili. Jambo la tatu, usipofanya hivyo, enda binguni penye moyo aliye. Thank you very much, speaker. Number 3.